hapa Kirinyaga tumejenga technical training colleges tatu mpya. Tumejenga kule Mwea, tumejenga Geshogo, tumejenga Ndia, imebaki ya hapa Kirinyaga Central. And I want to tell you, iyo ya Kirinyaga Central kwa mapenzi ya Mungu, iko kwa budget yetu ya mwaka ujao, tutajenga vijana wa Kirinyaga wapate mahali ya kujifunza ufundi na teknolojia, ndio waweze kuchangia elimu na uwezo wao kupeleka. Tafadhali wewe, please, wewe nani, tena wako huko nyuma, toa hii ni kabisa. Wananchi wengi huko nyuma wanataka kuona nini inaendelea. Tafadhali, please, boss. Yes. Tumekubaliana. Mimi nataka niseme nikiwa boss, kwa sababu tunataka mji huu na ule wa Kirinyaga yawe ni miji ya kisasa. Hapa tumeweka pesa 1.5 billion ya maji na sewage system. Na saa hii mradi wa maji na sewage system ya Kutus na Kirinyaga inaendelea ili tubadilishe sura ya town. Agenda yetu ya kwanza next year tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ili tupange ajira ya hawa vijana, these young people of our nation. Vijana mnanisikia? Vijana mnanisikia? Tuko na vijana milioni 4 ambao wamemaliza shule na hawana ajira. They are the greatest resource we have, and if we don't create employment for them, they can be the biggest source of danger in our country. And therefore I dare say, kabla hatujafanya kazi ingine, next year tunaweka 100 billion kupanga ajira ya hawa vijana. Tunaelewana watu wa Kenyaga? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaambie watu wa Kenya, hiyo kazi pamoja na nyinyi. Na mimi waulize, jameni, tuunde serikali. Anasema tutaunda serikali ya mwaka ujao pamoja. Si tumesema ni UDA? Hiyo ya wera ni wera, ya kazi ni kazi. Hebu nione watu wa UDA. Nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe, arambe. Nikisema UDA, tunasema wera ni wera. UDA, UDA. Mimi nataka tukubaliane, next year hatuwezi kupanga mambo ya kubadilisha katiba ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati tuongeze mamlaka ya viongozi. Next year tunabadilisha uchumi, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange biashara ya hawa watu wadogo wadogo kwanza. Na ndio tumesema tunaweka bilioni 50 kwa hazina ya micro, small and medium enterprise, ili tupange biashara ya hao watu wadogo. Wanaangaishwa na fuliza, wanaangaishwa na mambo ya Shylock, na wengi wameingizwa ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Sasa watu wa Kirinyaga, mimi nauliza nyinyi, si mnajua tuko wengi hapa,
Singirishi yuko hapa. Si Waiguru wako hapa. Si wabunge wote wako hapa. Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu. Hawa wote ni viongozi wetu. Sawa sawa. Tumesema tunaheshimu kila kiongozi. Na wenye kuamua ni nyinyi. Si nyinyi ndio mtaamua. Sisi kama chama ya UDA, chama ya mahasla, tunaheshimu hustle ya kila mtu. Na tunasema sisi tutahakikisha ya kwamba tuko na free, fair, democratic, verifiable nomination ili nyinyi wananchi mupate nafasi ya kuamua nani atapeperusha tikiti ya UDA, ya governor, ya senator, ya women rep, ya mjumbe, ya MCA. Nyinyi mko tayari kuamua? Mutashindwa kuamua hawa viongozi? Mko chonjo? Mutaamua? Mutaamua? Hebu nione wale wanasema tutaamua, tutaamua, tutaamua. Mimi nauliza nyinyi. Mimi nauliza nyinyi. Kwa hawa viongozi. Mmoja akipata, si huyo mwingine tuye hustle ya kwenda mbele. So mimi sitaki ati tupigane. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu. Hatutaki vita. Hatutaki matusi. Hatutaki kulimana. Tunataka tutembee pamoja na wananchi waamue. Ama mnataka vita? Mnataka fujo? Sisi ni watu wa amani. Hebu nione sisi ni watu wa amani. Amani, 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 amani. Basi si niwapatie hawa viongozi watusalimie. Niwapatie watusalimie. Anze na